Maombi gani ulikuwa? Maombi gani? Watu wa Yudi ni watu wanaomba hata ukiangalia watu. Watu wa Shakaola mnatumia watu wa maombi. Tangu lini mama msale mrewa ameenda kwa kanisa? Tangu lini mwana askofu sude ameenda kwa kanisa? Tangu lini umeona Gashagwa akiingia kwa kanisa? Na Gashagwa kitamuanza kujua kuvaa. Uko na madharau sana. Yangouze mbuzi. Kitamuanza kujua kuvaa uko na madharau sana. Raila Odinga. Kesho baba, kesho. Leo baba alikuwa Mombasa. Wanatu Ruto anatuita ati twende. Maombi ya Mbwa tunaenda. Sisi maombi tunaenda kama maombi Sunday na Friday. Very good. Tena. Maombi gani ilikuwa leo? Maombi gani? Leo ni siku ya kazi. Leo ilikuwa siku ya makenzi. Tunaambia tu ni maombi gani? Wakenya imefika wakati William Samoei Ruto awaje kutupima akili. Wajinga waliisha Kenya. Na tunataka kuambia wabunge hiyo kitu ikipinda kesho. Ikipinda kesho. Sisi ndio bosi yenu. Ni sisi ndio tuandika kazi, ninyi msijatuandika kazi. Badala hii pesa isaidie kutoa watu wetu mimi ninunue vitu yangu. Mimi nimekasirika sana. Mimi nimeona wabunge magavana, ma MCS, wa UDA wanakunywa so chai na mkate nimepakwa blue band. Pesa ya mtu wa mjengo. Na tunaambia hakuna pesa Kenya. Na nimeona baka mtu wa pikipiki Musalia Mudavadi alikuwa hapo. Mama wa mboga Wetangula alikuwa hapo. Mwambie alachi something. Alachi something pia. Na naongea wenye wanataka. Na mimi nimeona ukwa mnaona hauna akili. Ukwa mtu mnaona hauna akili. Akili ni ndogo. Kama Musalia Mudavadi. Mwili ni ndogo. Na sasa hivi mnapendana Musalia Mudavadi na Wetangula mnapendana. Mnajifanya mnatembana. Lakini Mudavadi, Musalia Mudavadi, Wetangula na kudanganya. Wewe umepeleka tumbo yako baki MC yako mpeleka kwa UDA. Wetangula ni mujanja. Amewacha Ford Kenya. Ameenda kama Wetangula. Na bado wewe umekaa chini unaongea. Raila Odinga, kesho baba, twende State House. Baba kesho twende State House. Tukuna chance mzuri sana kesho. Watu wa Kenya, William Samoei Ruto, amesumbua ya kutosha. Juzi ametuambia ati, ametoa gas. From 3,000, hadi 500. Siku mbili anakuja kwa media. Anatuambia ati siku sema gas. Nilisema mtungu ya gas. Very stupid. Yenyewe pia kuna. Na mimi nilikuambia gasi ni ya Raila Odinga. Ato 12 from 3,000 hadi 5 bob. So nunua 3,000. Gasi ya Raila Odinga. Tuwezi tulipa gasi 500. Au unatuambia tumepunguza gasi. Wakenya kitanua kile unatuambia ati nilisema ni mtungi ya gasi. Juzi ametuambia ati atuletea pikipiki ya stima. Next week unasikia Ruto amekuja kwa media anatuambia sawa niliwaleta pikipiki ya stima round ile aleta mkokoteni ya stima. Kuna kana wapi bari ya stima? Mama pia wanaleta kisu ya stima. Ati sai uko ukwa wewe umenona Kenya. Ukwa wewe ni umenona Kenya. Unapelekwa unaingizwa cell. Hata wanaomba wezi oa. Unachapa mmoja umelala kula chakula. Hakuna chakula. Na unaambia William Samoei Ruto akuwe president hadi 2032 Kenya itakuwa wapi? Na Kenya kama Kenya imekushinda. Pia mtu pesa yake hame. Mimi nikutaki kuchukua pesa unani hame. Kina una pia milioni 5 Kila muda pepe saka hame. Leo nimeona mwenye anakufia UDA. Ameweka picha ya William Samoei kila mahali. Analala njaa. Museveni achukua Kenya. Na bado mna support William Samoei Ruto. Ruto ni mnyama. Baba Ruto ni mnyama. Na usiende hata William Samoei Ruto.
Baba ukiendana na sisi na William Samuel Ruto, atakuanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anakuoa. Huyo ndio William Samuel Ruto. Na tuogopi? Hii Kenya ni yetu. Na Kenya ni kubwa kushinda William Samuel Ruto. Watu wanahama Kenya sasa hivi, ukiona hakuna watu. Wamechoka na Kenya, na Kenya ni yetu. Hiyo watu wawili. Imefika wakati Raila Amolo Odinga, tafadhali tafadhali. Kesho. Kesho. Kesho tukutane town. Kesho tukutane town. Hiyo kitu ikipita tunaingia state house. Ipite isipite. Baba twende maandamano. Wakenya wamechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Na nimejua kabla ifike mwezi wa 8, unga tutatoa 700. Na kama unataka kuenda maandamano, wewe mtu wa Mount Kenya, wewe mtu wa Eldoret, watu wa Rift Valley, chukua bibi yako, mama yako, mtoto yako, guka yako, peleka mbele. Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Kuna watu wengine wanahangu kwa koti yako. Sasa Esther Pasaris mwenye watu wako napenda, anakuja anaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Esther Pasaris. Amesema Esther Pasaris. Raila Amolo Odinga. Hii Kenya. Hii Kenya. Bila Raila Amolo Odinga sio Kenya. Na baba ni mmoja tu peke yake. Baba ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hata yani. Kiko ni 100 yani. Hapana. Ni mmoja. I don't know.